au mmechoka? Haya haya. Wageni walioalikwa wakiongozwa na Mheshimiwa Deputy Gavana, Mheshimiwa Kamishna pamoja na securities, wakuu wa elimu wa DSE pamoja na wengineo wa ministry, ndugu zangu, watu wa Lamu Mashariki, wanafunzi, walimu, wazazi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, mimi nataka kwanza kuwashukuruni pakubwa kuweza kuvumilia kuwa katika sherehe hii hadi wakati huu na kuwa nasi katika sherehe hii ya leo ambao ni ya kuwazawadia wanafunzi ambao tunaifanya kila mwaka kupitia kwa CDF na kwa uongozi wao. Ndugu zangu, sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu nataka kupitilia mazishini, na wakati naona hauko nasi na wengi wenu bado hawajakula, wanahitaji kula sasa. Nataka niwashukuru pakubwa wale ambao wameweza kupanga hafla hii ya leo, walimu, wanafunzi pamoja na ile kamati ambayo imeweza kupanga hii hafla leo kuweza kuifanikisha na kufikia mahali ilipofikia. Ndugu zangu, nafikiri mnajua vyema kwamba malengo makubwa sana ya hafla kama hizi si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tumewaleta wanafunzi pamoja, tumewaleta walimu pamoja na wazazi pamoja, ili kufahamu maendeleo na kufahamu namna watoto wanavyohitaji na walimu kuwa motivated katika masomo yao ambao wanayafanya kwa mwaka mzima na baada ya mtihani. Hayo ndio malengo makubwa, ndugu zangu, na pili mmeona kuna watoto kutoka Kiunga, Iwajiu na kwingineko na mpaka Mpanga wake wameweza kukusanyika hapa na kukutana pamoja kwa furaha na sherehe ambazo ni moja linalofanya wanafunzi na walimu kuwa na ile motivated kule kukutana na kushirikiana katika masuala kama haya na mengineyo, ndugu zangu. Huu ndio umuhimu mkubwa wa swala kama hili, na lazima tukiwa kama jamii kupitia kwa uongozi wangu, ninaamini pakubwa yale yote ambayo tumeweza kuyafanya katika masuala ya elimu, yale yote ambayo tumeweza kushirikiana yameshuhudishwa hapa na wanafunzi katika nyimbo zao walizoimba. Na wala sila kitu ya regelea, ndugu zangu, kwa sababu niliahidi na kusema kwamba nitahakikisha kwamba nimeshirikiana pakubwa na walimu na wazazi kuhakikisha kwamba tumewapunguzia wazazi mizigo ya kusomesha na tumeshirikiana kuhakikisha tumeboresha elimu katika shule. Mdomo wake kugeuza kidogo tu. Ndugu zangu, good. Ndugu zangu, nafikiri kabla sijaendelea, ningependa kuchukua fursa hii kutoa salamu zangu za rambirambi kwa familia na Wakenya wote kwa jumla kwa kumpoteza rais wetu wa pili wa nchi hii, Mheshimiwa Rais Daniel Arap Moi. Wengi ambao wanafahamu na mazishi yake na pili atakuwa hivi karibuni siku ya Jumatano. Ningependa kuchukua fursa hii kumwombea Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pema. Vile vile nikiwa kama kiongozi na nikiwa kama mwanasiasa, na kwa kuwa alikuwa ni mzee wetu wa kisiasa, nataka nitumie fursa hii vile vile tuwe tutanyamaza kwa dakika moja kwa heshima yake, kule kwamba alikuwa ni rais wa nchi hii kwa muda mrefu na ndiye mzee wetu katika masuala ya kisiasa. Kwa heshima ni lazima tupeane heshima zetu kwa kule bado hajazikwa. Lakini mmeona hata mlingoti wa bendera ya serikali imeweza kuwekwa katikati, kwa sababu ni utaratibu wa heshima ambazo lazima tupeane kwa viongozi ambao wametambulikana katika nchi hii ya Kenya
ama wanatambulikana katika nchi yote. Kwa hivyo ndugu zangu, tubaki utulivu kwa dakika moja ndio tuendelee na mazungumzo haya. Naomba kwa heshima simameni tafadhalini kwa dakika moja tu, tunyamaze hekima kwa ile heshima ambayo hatuna la kumpatia, lakini angalau sote tufahamu alikuwa ni rais yetu na akatuongoza kwa takriban miaka aliyotuongoza. Kwa hiyo tumpatieni heshima huku ikitayarishwa mazishi yake siku ya Ijumaa. Challenges ambazo zinapatikana katika masuala ya elimu, katika masuala ya kufundisha na katika masuala ya kuboresha matokeo katika sehemu hizi zote. Usangu, leo tumekuja na hii gari mnaiona, Sekat School Bus, ambayo ni moja katika zawadi tunapeana kama mali ya zawadi nyingi. So basi hili ni la CU Secondary. Hapo awali tulikuwa tumepangilia kwamba kila secondary school tuwaletee basi kama hili, lakini kwa sababu ni mara ya kwanza tukasema wacha tuanze na CU, kwa sababu baada ya kupeana hii basi kwa shule ni lazima shule iwe maintain hii gari. Kwa hivyo CU Secondary School wanaanza kama mfano. Ikiwa kutakuwa na shule nyingine yoyote ambayo itahitaji basi baada kuona CU wamepata, basi ofisi yangu iko wazi, muhimu ni kuimaintain hii gari kwa namna inavyotakana. Kwa wale ambao pengine hawajui faida ya hii gari ni kwamba sisi tuna changamoto ya kwamba mtoto wa Kizingitini ni ngumu kwenda kusoma CU. Lakini itapopatikana hii gari itakuwa ni rahisi, mtoto wa Kizingitini ikiwa anasoma CU Secondary atakuja kuchukuliwa na basi apelekwe CU kisha arejeshwe. Kwa hivyo itakuwa kuna ile interaction, mwanafunzi wa Kizingitini anaweza kwenda kusoma CU, mwanafunzi wa Faza anaweza kwenda kusoma CU, mwanafunzi mwingineo mpote anaweza kusoma CU. Kwa hivyo hizi ndizo hali ambazo tunataka, hatutaki kwamba shule ni ya Kizingitini ama shule ni ya CU basi ikuwe ni wanafunzi wa CU peke yake ndio wanasoma hapo ama ni wa Kizingitini. Vile vile ndugu zangu wazazi mko hapa, lengine ambalo tulikuwa tumelipangilia kwa mwaka huu wa financial year, tulikaa pamoja na kamati ya CDF na tukasema kwa sababu za hali za kiuchumi katika sehemu zetu, tukakaa tukasema ya kwamba karo zinazotolewa katika shule zilizoko kwa mashariki hatutaki mzazi alipe hata dhuruma kuanzia form 1 hadi form 4. Tuliweza kuwasiliana na county government na county government wakatupatia commitment yao ya kusema wao watalipa pesa fulani na sisi tukawahakikishia zile zilizobaki ambazo ni karo ya mwaka mzima kwa shule basi CDF itamaliza. Faza Secondary School twaelewa kwamba mko na boarding school ambao fees zenu ni zaidi. Nimezungumza na county government na tumekubaliana na tukiwa hai na uzima
tutahakikisha kwamba ile balance ya wanafunzi wanaosoma first and second school boarding, tutahakikisha sisi kama CDA pamoja na county government, hata ile balance ilibaki kwa wanafunzi wanaosoma boarding first, tutaimaliza na hatutaki mzazi alipo. Wazazi, ningependa kuwasihi ya kwamba elimu ni kitu muhimu. Sisi pia kama uongozi tumejitahidi kutaka kuwasaidia mzigo huo. Lile ambalo tutahitaji kwenu ni ushirikiano mkubwa katika masuala haya, kuhakikisha tumeweza kuboresha na tumeweza kuwasaidia vijana. Ndugu zangu, sitaki kutoaulisha maneno mengi na wala sitaki kuzungumza siasa leo, kwa sababu nilichaguliwa, mulinichagua na mulichagua kwa sababu niwafanyie kazi. Hamukunichagua nilumbane na huyu wala nilumbane na yule, ndugu zangu. Nafikiri hilo mnalifahamu. Mimi nataka kusema ya kwamba yeyote yule mwenye majukumu kama kiongozi, edha au amechaguliwa ama hakuchaguliwa, aonyeshe jamii kwamba mimi ni kiongozi, na ikiwa Mheshimiwa Sharifu yafanya hili, basi mimi nitafanya, kama sivyo, ndugu zangu. Lakini leo nina hamu sana hapa Kizingitini, kwa kumalizia, nina hamu sana nijisafishe na jambo. Nataka mnisikilize vizuri sana, ndugu zangu. Nataka nimalizie na nina hamu nijisafishe na jambo moja. Mimi naamini pakubwa, nilichaguliwa 2013, nikachaguliwa 2017. Nisikilize vizuri, ndugu zangu. Na mimi naamini pakubwa, nilichaguliwa kwa sababu ya kupenda kwa Mwenyezi Mungu, na nilitegemea pakubwa Mwenyezi Mungu ili aniwezeshe ili niweze kuwatumikia watu wangu, kwa sababu naamini sitokaa milele katika uongozi. Kama tunapomzungumzia Mheshimiwa Moyo hapa, amekaa katika uongozi miaka aliyokaa, lakini kuna siku ameondoka, na mimi vile vile mwanadamu, kuna siku nitaondoka, lakini nataka nihakikishe kwamba nimekuwa katika uongozi kwa njia ya sawa, nimekuwa katika uongozi na nimeacha legacy yangu kama jamii. Hayo ndio malengo yangu, ndugu zangu. Kwa sababu ikiwa nilifanya siasa, nazungumza siku zote, nilifanya siasa 2013, lakini hakuna siku mtaniona kwamba mimi nafanyia jamii yangu siasa eti kwamba nataka kura ama nataka nini. La, sitotumia ufadhani wala sitotumia uhasidi wala sitotumia aina yoyote ya kusema mimi nataka kuwa kwenye uongozi, na ili hali Mwenyezi Mungu ndiye alionipa uongozi. Lakini unasikitiko makubwa, ndugu zangu, watu wa Kizingitini, na wasipendi kuyazungumza haya. Mimi hapa Kizingitini nilitakikana pakubwa kuhakikisha, kuwahakikishia watu wa Kizingitini na watu wa Lamu Mashariki kwamba hiki cheo nilichonacho cha ubunge sikukipata kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na wala sikukipata kwa sababu ya watu wa Lamu Mashariki. Nilikipata kwa sababu nilikwenda kufanya uganga, nilikwenda kufanya uchawi, ndio maana nikakipata kiti hiki, na ndio maana mimi niliyofanya niliweza kuwadhuru wenzangu ambao wanafikra hizo mpaka hivi sasa. Nataka nishike kitabu cha Mwenyezi Mungu kama alivyotaka nishike. Nashika kitabu cha Mwenyezi Mungu kusema ya kwamba ndugu yangu uliyenidhania kwamba mimi kiti hiki nilikipata kwa sababu nyingine yoyote, wallahi billahi siyajui, wala sikushuhudia wala sikushirikishwa. Lakini nataka nikwambie, na wewe ndugu yangu uliosimama msikitini kuyazungumza haya, na kuomba tafadhali rudi msikitini, shika mswahafu. Kama hukuenda Zanzibar, kijiji kinachoitwa Machumbacho na hukuyafanya kwa watu matu Zanzibar, leo nataka niseme ya maiki nimelemaza kwa shumini. Ikiwa ni kweli umetaka mimi ni yape, nimekuambia leo kwa masijui sikushiriki wala sikushirikishwa katika lolote lile lilo kupata wewe la kukosa ubunge ama la kukosa familia. Hayo yalikuwa ni mambo Mwenyezi Mungu, na mimi niliandika kwamba mtegemea Mungu hanguki, na nilimtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini nakuomba ndugu yangu, na wewe tafadhali, kama ulivyo
kusimama kwa ujabari kwa watu wa Kizingitini kwa sababu ya malengo yako ya ufatani. Rudi ushike swafu useme si kwenda Zanzibar na wala si kwenda Machumbatu, nikaafadhali yafanye hilo peke yake. Nami naitaka na wewe urudi fanye hivi, sini kwa mbele. Ndugu zangu, jamii ina mambo mengi ambayo tunahitaji kuwatumikia. Ikiwa mimi wewe ni mimi ni mbunge, wewe leo ni advisor, tushirikiane fanye mambo na mimi fanye nani. Wewe ni mshauri mkuu wa county government. Ni matatizo mengapi tunayo hapa Kizingitini ambayo yanahitaji kusaidika na kusuluhishwa na county government ukiwa wewe ni mshauri mkuu. Mimi niacha na majukumu yangu ya bunge, deputy governor aende na majukumu yake ya deputy governor, lakini viti zangu sio kila siku kukaa na jamii kuwatia fitina, kuwatia fatani. Hakuna muda huo hivi sasa, ndugu zangu. Tuna majukumu ya kuwatumikia nyinyi, kwa mtu afahamu hilo. Mimi nawaambia siku zote, ndugu zangu, nilichukua majukumu ya mbele ya Mwenyezi Mungu, nikamshika mswahafu ndani ya bunge, nikasema nitawatumikia watu wangu bila ya ubaguzi. Na niposa leo sikuja Kizingitini kumwangalia huyu mtoto ni sura nani, ni mwana nani. Nilipiga simu nikamleta chama ahakikishe watoto wote kwa mfumo wa fofo wamelipiwa fees bila kubagua huyu nani na huyu nani. Kizingitini kweli hayo mambo yalikuwa hakuna na hayawekani hapa. Mimi ni kweli si mkamilifu, lakini yale ambayo Mwenyezi Mungu ameniafikia kuyafanya zangu nimeyafanya na munayaona. Na siyafanyi haya kwa sababu nashindana na mtu yoyote. Nataka munielewe ndugu zangu, sina mshindani leo, sitokuwa na mshindani kesho, wala sitokuwa na mshindani kesho kutwa. Yeyote anayenifikira hizo ningemwambia na mwambia kwamba yuajisumbua na asijisumbue birashi. Yeyote mwenye fikira hizo kwamba Sharifu ni mbunge ataka kuja kushindana na Sharifu, tafadhali usijisumbue. Ni hapa nikiwa tayari takwambia nimemaliza njoo. Tutakapowasaidia hawa ambao tuwaita ni watu wetu, tutawasaidia vipi? Tuwasomesha watoto wao, kuwasaidia mambo yao. Leo hii tuna matatizo ya uvuvi, wanahitajikana kulipwa ridhaa zao za uvuvi. Imekwenda mbio kupitia kwa serikali ya kitaifa. Serikali ya kitaifa imetoa pesa. Tatizo ni kwamba ni ushirikiano wa LAPSSET na kaunti. Wewe ni mshauri wa kaunti, kwa kuomba endeleza shirikiana na kaunti vizuri, hawa ndugu zetu wapate ridhaa. Sisi kama national government tushapewa pesa. Katika mambo kila mmoja huchukua majukumu yake. Ikiwa wewe ni imamu, kubali kwamba mimi ni imamu, na ikiwa ni maamuma, kubali kwamba mimi ni maamuma. Lakini haiendi kwamba wewe ni maamuma ukawalazimisha kuwa imamu, ikawa imamu yule anayekufundisha hafai ambao ni wewe maamuma. Ndivyo ndugu yangu. Na mpaka lini tutakwenda hivi ndugu zangu, watu wa Kizingitini na watu wa Lamu Mashariki? Sijui ni kwa nini tukubali sisi kuingizwa mambo haya ambayo hatufanishi. Mimi ningetamani kabisa na ningetamani sana kushirikiana na ndugu zangu katika kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa Lamu Mashariki, mwananchi wa Kizingitini amefaidika. Ikiwa ni masala ya NHF nazungumza hapa, huo ni ushauri wangu pamoja na gavana. Wewe nao leta yako wakati
tuliposimama kwa kuhakikisha Fahimu awe gavana, sisi ndio tumekushirikiana kwa mashauri haya, wewe una yako mapya, tuletee tayataka. Ndugu zangu, hivyo jamii iko na majukumu mengi kutaka kuyafanya. Watu wahitaji kuhudumiwa, watu hawahitaji maneno. Wewe hata kama huna pesa amfuko uliopewa, lakini kwa juhudi zako, una utakalo kulifanya, hulifanya kwa juhudi zako, ili makusaidia watu vijijini kwa maendeleo, huwezi au huwezao lisije peke yake. Lakini yako ukiyataka, waingia mlango baada ya mlango unayafanya. Lakini kwa nini kusaidia jamii huwezi? Na ikiwa huyo wezi haya, umeshirikiana na kaunti, kaunti wanaweza kufanya lolote hapa. Na wewe ukiwa ni mshauri mkuu, utalaumiwa pakubwa ikiwa utakuwa hutoiongoza kaunti kwa ushirikiano mkuu uliopewa. Kwa ndugu zangu, mimi huwaspendi kusema, lakini kunaniuma sana mtu atumie fursa ya kutaka kumnyanyasa, ya kutaka kumtesa, ya kutaka kumdhulumu, ya kutaka kumpotosha mtu wa Kizingitini na mengineo. Mimi kama nina makosa yangu ya kisawasawa, tunaambia mimi nina makosa yangu haya. Lakini unaponiita mimi mwizi, kwa mfano ndugu zangu, wewe wajijua ukoje? Je, hii ni faida ya sisi tukae kwenye majukwaa wakati wewe unaonyesha mimi kilele kimoja? Hujui kwamba vitano vimekulenga wewe? Ndugu zangu, hivyo mimi nataka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, hakuna wakati mimi nitapenda muda ya kutaka kutiliana fitina, ya kutana kutiliana chuki. Mimi naamini kwamba nimechukua majukumu, na ndugu zangu mtanisamehe ninapokosea. Lakini sisemi kwamba mimi ni mkamilifu. Ninachosema ni kwamba nahitaji ushirikiano wa kila mmoja nimalize miaka yangu mitatu, Mwenyezi Mungu akinafikia na mingine. Lakini sio kwanza ya sasa wewe uwe utafanya mbinu za kuona kwamba una jambo walitaka, basi utatumia ufadhani, utatumia uongo na mengineo. Usangu, kama nilivyosema, nataka tuhakikishe ya kwamba elimu, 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 hii ndiyo rasilimali yetu kama jamii. Sisi tumejitahidi kwa upande wetu, na ningeomba na nyinyi mujitahidi kama wazazi. Tutahakikisha kwamba tumeandamana na walimu kwa yale ambayo wanayohitaji kufanyika, na tutashirikiana nao pakubwa kujadili ni yapi ambayo yanawakumba kama walimu, ni challenges gani walizonazo, ni mambo gani wanayotaka ili waweze kuboresha. Na tuhakikishe kama alivyosema TSC director kwa Bwana Ali kwamba tatizo ni nini kwa jamii ya Lamu Mashariki, na ile hali wako na kila kitu kama mashule, wako na walimu, wako na masuala majengo na kadhalika. Yale mengine madogo madogo nawahakikishie ni walimu pamoja na stakeholders wa education wa Lamu East, tutashirikiana pakubwa na tuhakikishe kwamba tumeweza kuboresha zile hali ambazo tunahitaji kuboresha. Ndugu zangu, mimi niko hapa kwa muda nilionayo kwa sababu yenu hii, na natumikia kadri Mwenyezi Mungu alivyonijalia, sitaki ya hivi wala vile. Ndugu zangu, na haya ndio mambo tunahitaji kuyafanya kwa sababu ya faida yetu kama jamii na faida ya watoto wetu hawa ambao kesho tutawatarajia wao ndio viongozi. Kwa haya machache, nataka nichukue fursa hii tena kuwashukuruni pakubwa tena sana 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 kuweza kuwa nasi na kufanikisha hafla hii. Na kama tulivyosema tena, katika kufanya jambo lolote kama hili na lengineo, pengine hapa na pale wale waandalizi ama waliopanga hafla hii, pengine kumekuwa na kasoro ndogo ndogo hapa na pale, nilipenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya chama na wasije kuombeni msamaha kama kuna mahali labda pengine tumewakosea katika harakati hii ya leo. Kwa haya machache, asanteni na Mungu abariki, mkae kwa amani.